Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwameza kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi sasa tulikuwa tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa na raundi ya 16 bora, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 2022-23. Lakini moja kwa moja mchezo huo kukutanisha kati ya vigogo wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club zidi ya African Sports, ni moja kati mechi za kibabe sana ambapo leo hii tukao tunazishuhudia. Basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa ni safari hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba kila timu inapambana na kuweza kusonga kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata ni hatua ya robo finali. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mechi ya leo kati ya Simba Sports Club zidi ya African Sports? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo, na tutashuhudia mengi sana hasa mrabada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo ambao unaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vipasavyo ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matukio mazuri na kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri hasa kuweza kusonga kwenye hatua ya robo finali. Lakini hadi sasa tunavyozungumza tayari mchezo huo umekwishaanza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Pige ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea? Je, ni Simba Sports Club atakayeweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya Kombe la Shirikisho Tanzania ama Azam Sports Federation Cup, ikiwa ni round ya 16 kuelekea kwenye hatua ya robo finali, ama ni African Sports watakayeweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya robo finali? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo, na tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hiyo ambayo ikiwa inaonekana kwamba kila timu imeweza kujiandaa vikali ili kuweza kufanikiwa kusonga mbali na kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali ya Kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 2022-23. Kikubwa tuweze kusubiria na mengi sana tutashuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo ambao unaonekana kuwa kila mchezaji ameweza kupania ili kuweza kufanikiwa kufanya vizuri na kuweza kuipeleka timu yake husika kwenye hatua ya robo finali. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.